Mimi sio kama sitaki kukutoa out. Mimi nataka nikupeleke out. Sema outing yangu yenyewe nilikuwa nataka nikupeleke Karume. Karume nilienda peke yangu unajua. Kila nikitafute size yako nakosa. Nikambe mimi bwana mke wangu mimi alivyo sio mwembamba sio mnene. Ushanielewa? Anaingia ndani anatoka. Unaniambia hiyo size yake haibati ila. Sikiliza. Mimi sasa hivi kuna mchongo naenda kusikilizia. Kwa hiyo nipe ruhusa kidogo nitoke, nikirudi nitakupigia simu. Yaani pia tulikutana dakika 5 tu mimi yani naondoka. Dakika 0 tu unaondoka. Kwa nini kuna shida gani mpenzi wangu? Shida kuna. Yaani hapa kuna mchongo ndo nausikilizia. Ukitiki tu mimi nakwambia utafurahi wewe mwenyewe. Ah niambie na yeye kuna shida gani? Kwa sababu mimi hapana baby bwana unadanganya. Jioni mimi narudi nitakudanganya vipi utanichafua sasa hivi. Sasa hivi mpenzi wangu, yani tukikutana mimi na dakika 5 tu naondoka. Haya. Sikiliza mimi jioni nakwambia nakuja sawa. Haya. Kwai nyumbani basi. Maana mzigo watu unajua mtaani wote wanauangalia angalia wananionea hivyo. Sawa baby baadaye. Haya, kwaheri. Haya kwaheri nakupenda. Bye baby. Mungu nipe. Baby, ndo safari uloni hapa unaenda? Baby, mbona nichanganye? Ah mpenzi wangu, si mmekwacha pale umeniaga unatoka mara moja ndo safari. Mimi wewe dada tafadhali, mimi na yeye tumeona nani? Kwa hiyo siku hizi umekuwa maraya kiasi hicho? Ishia hapo. Kama wewe umetumwa uje uniharibie mimi mpenzi wangu sitaki. Wewe dada, sikumekuwa mimi. Mwanamke akuiba ume zawadi, sio maana yake. Dada, wewe ndio mmewangutemeka miwili tu kabla. Mimi sikulindo na kuona wewe. Baby, sasa kwa mimi. Ishia kwa uweko roka ni. Kwa mimi. Ukiona mapenzi ya watu yamenoga usije kaingilia. Wewe jipendekeza hivyo mtu anasema akujui nenda. Dada samani. Mume wangu huyu. Unajua nilipopata naye shida. Ngoja na mimi. Hapana, mimi mume wangu. Wewe, wewe mwanamke wewe. Niachie. Tena dada songea na wewe. Acha naongea na mume wangu. Umesikia? Nini vipi kwani? Vipi kwani? Kuna nini hapa? Bora umekuja ndugu yangu. Bora mnanichanganya. Tunakuchanganya hiyo vipi? Aya wewe, nini unataka kupigana makelele makeo wape faida majirani? Kuna kitu gani kinachoendelea? Wewe unajua? Ndio ndugu yangu pacha wangu. Kumbe nyinyi mko mapacha. Ndugu yangu kwani unamjua wewe? Eh, huyu mpenzi wangu. Sasa ina maana unawaambia mapenzi wako akutana mimi njiani, waanze kunifanyia mimi vimbwanga, si ndio? Nusu alimu mpenzi wangu hapa. Mume wangu. Mimi wewe unajua mimi saa ngapi? Wewe. Mimi hebu nieleweshe kitu gani kinaendelea? Funde tabia nyao huyu. Kueleweshe mimi mume wangu kwani ushakudanganya mko mapacha? Ulishakuniambia kama mko pacha nini? Wewe unashinda kama kujiongea. Wewe uone mimi kichwa changu kikubwa uchake kidogo. Unashinda kujiongea. Wewe koma mimi. Sijajua kama kichwa changu kikubwa au kidogo. Mimi ninachoangalia upendo. Sikiliza kwanza. Mume wangu umenikosea. Nisikilize. Kwanza mfano wako unamwambia mke wangu kwamba mimi nina kichwa kidogo naomba tuheshimiane. Wewe bado kidogo kipo kidogo ndio kwa taia. Wewe wote mke wako kawaida ni wewe kulia. Chonde na mume wangu. Chonde. Wewe samahani. Mke wangu waoneshe. Waoneshe kwamba wewe unajali. Unatumwa. Nipi niamulia unisamulia. Ah, mimi tulia huko kwa hiyo. Utaumia. Shika. Ah, basi sikiliza. Kwanza leo mke wangu nakupa taarifa. Huyu kacha wangu. Sawa? Tena wewe? Ah, nisikilize basi. Shemeji gani? Nisikilize basi. Sisi hatutaki ndugu wa hivyo mje kutumalizia chakula chetu. Huo mdomo wako utakuja kukuponza. Tena wewe? Ah. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Basi. Niki mmoja. Na mimi ndatafuta mwanamke mnene tuwe wawili. Umesikia maneno anakuacha. Unasema mimi. Atende na kimbao gari hapo nitakuumiza. Haya kwa na watu wanene hapo. Ngoja nimueleze hapo na hapo.